Kama kuna hasara ni hasara ya mtu kuondoka duniani, awe hana ujuzi na utambuzi wa kile kilichokuwa kizuri kabisa na kibora katika ulimwengu, ambao nini? At-tauhid. Tauhid wa. Waulize wanaojua tauhid wanavyoishi na raha, raha kabisa. Moyo wako baridi kabisa. Mambo yako yote umemwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Likikupata la kheri wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Likikupata la kinyume na hivyo, fanya subra na kujua hii ni kadari Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha yako yote yaenda kwa salama kabisa. Kuna watu waminyana mpaka tuko na jasho. Kijasho cha mtu aona eti kuminyana minyana kwake ndo atapata. Enda mbio tu yamuona heshi. Alafu alalamika tu. Akiishi yeye malalamishi tu. Kuna wengine asubuhi ashachukua gazeti asoma, "Do tushaibiwa. Baba MP fulani ameiba." Hawa hizi kabisa. Wewe baba wewe. Watakia nini fujo hilo? Taratibu bwana. Mara mpandwa na presha, mara ushikwa na sukari kwa ajili ya mambo ambayo hayakuhusu. Waqad qala Allah, si alisoma Kiingereza, yotaka kusoma gazeti sasa onekane nisoma. Lete gazeti hapo, fanya. Ndio, shaiba. Ngonta kujua tu. Anshikwa? Nini? Anshikwa na iba, sio mfanya nini? Ndio wewe upate nini? Ani ataka kuonyesha watu na mimi nimesoma. Umesoma basi usoma dhiki. Si uchukue msahafu usome. Utapata habari nzuri pale za Allah subhanahu. Utatishiwa urudi nyuma katika yale maasi unayofanya. Utabashiriwa mambo ya khairi, moyo wako utafunguka raha kabisa. Wallahi jaribu. Uone ile raha utaipata katika moyo wako. وقد قال الله عز وجل عن الكفار يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. هاو نوجفاني ويجوا سانا دنيا. الله سما يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وجوا جو جو تو وحيوا دنيا وجوا ظاهر ياك حتى هوا وجوا بي وحيوا دنيا والله هوا وجوا كي كويلي لو كما انجلكوا وجوا وانجلوا وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ni starehe inaowaghuri wengi katika watu, wengi katika watu. Hii dunia haina adabu kabisa. Weza kwenda mbio, ukaenda mbio, ukaenda mbio, pale waona ndio wafika ndio wafa, huyo ankufa. Ah, kumbe eh, sasa una kitu kumbe. Kuna mmoja amejenga nyumba Kisumu kule, jenga nyumba Eldoret, ah mmoja anaeleza almuhimu anjenga nyumba nzuri na nini. Siku ile waenda kufungua nyumba yao ndio yuafa. Ashatoa mamilioni yote aliyotoa. Kisha yuafa yomwatia nyumba mkewe na watoto. Kisha mkewe aolewa na jamaa hata kufanya lolote, taratibu aingia na nyumba. Huyo dunia hiyo. Dunia iko hivyo. Hakutoa tajiwe huyo. Wallahi alazim. Dunia hiyo wallahi ajabu sana. Watu waipigania sana, lakini wallahi lau kama watu wangekaa wakazingatia,